karibu sana uh, kwenye hoja mezani ya morning yanakushukuru sana pia kwa kuendelea kutufuatilia na mjadala ambao tunauweka mezani hapa ni kuhusu mkataba wa tanzania na kenya kuondoa vikwazo vya kibiashara uh, fursa ambazo zitatokana na mkataba huo lakini nikwambie tu kwamba serikali ya tanzania na kenya zimetiliana saini eh, makubaliano ya kuondoa vikwazo vilivyokuwa viki wazuia, eh, vikizuia kufanya biashara kwa pamoja akizungumza juzi wakati wa kusaini makubaliano hayo Eh, kati ya tanzania na kenya waziri wa viwanda na biashara wa tanzania profesa ketila mkumbo alisema kuwa utiaji wa makubaliano hayo ni eh, mojawapo ya jitihada za kuwezesha mahusiano ya kibiashara na nchi jirani kufuatia ziara iliyofanywa nchini kenya na rais wa tanzania samia suluh hasan mei na mei 5 ambapo katika ziara hiyo masuala kadhaa eh, yalifanyika ikiwemo kongamano la biashara baina ya wafanya biashara wa tanzania na kenya kwa niaba ya waziri profesa kitila mkumbo tutazungumza na dr hashil abdallah ambaye ni katibu e, naibu katibu mkuu wa wizara ya viwanda na biashara uh, dokta abdallah karibu sana asante uh, sana ndugu mtangazaji nam asante sana uh, akiwa huko dodoma uh, doktr hashil abdallah tutazungumza naye hapa lakini hapa studioni utazungumza na mtaalamu wetu wa maswala ya uchumi mchambuzi walte nguma walter karibu asante sana asante sana. Na, pengine tuanze na Dr. hashil Abdalla akiwa dodoma uh, Dr. tuambie ama tufafanulie zaidi kuhusiana na huu mkataba kwa sababu tumesikia kwamba uh, yamezungumzwa mengi lakini makubaliano katika maeneo kama 30 hivi yamefikiwa lakini yapo maeneo mengine kama 34 ambayo bado hebu tufafanulie vizuri hapo kuhusiana na haya huu uh, mkataba ambao uh, tanzania na kenya Uh, zimesaini kwa ajili ya kuondoa vile vikwazo vya kibiashara uh, hasa uh, ile biashara ambayo inafanyika kwa pamoja kati ya hizi nchi mbili awali kabisa ni washukuru waandishi pamoja na kituo kizima cha azam Television kwa jitihada kubwa mnazozifanya kuhabarisha umma kuhusiana na mambo mbalimbali yanayolihusu taifa letu kwa hakika sekta ya biashara na viwanda ni miongoni mwa sekta muhimu sana katika mustakbali wa maendeleo ya nchi yetu kabla sijaanza kukueleza kuhusiana na nini kilijiri hasa arusha ni vizuri tukawa na uelewa wa pamoja kwamba nchi ya tanzania na kenya ni nchi zinazotengeneza jumuia ya afrika mashariki na jinsi zilivyo ujirani wake ukaribu wake na idadi ya watu waliopo katika hizi nchi mbili ni yumkini kwamba kuna mwingiliano mkubwa wa kibiashara ambao wananchi wa nchi hizi mbili wanaufanya ni dhahiri shahiri kwamba kama kuna mwingiliano wa namna yoyote ile au katika mahusiano ya namna yoyote ile basi haikosekani migongano na hayo hupelekea watu kutakiwa kukaa pamoja kuyajadili na kuyamaliza ili watu waendelee kuishi kwa kufikia malengo yao kuhusiana na swala zima la biashara hiki kikao kilichofanyika arusha si cha kwanza vikao kama hivi vimekuwa vikifanyika mara kwa mara kuhakikisha kwamba wafanya biashara wa nchi hizi mbili wanapata enjoyment ya kuweza kufanya biashara bila vikwazo na waweze kufanya biashara kwa profits zao lakini kama ambavyo umetangulia kusema hapo awali tarehe nne na tarehe tano mwheshimiwa samia suluh hassan rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania alivyokuwa kenya alizungumza mengi lakini moja miongoni mwa kauli zake nzito alisema anakwenda kufungua nchi kwa maana kwamba vile vikwazo vyote ile migogoro yote ambayo ilikuwa inaonekana kama kero basi mawaziri wa biashara wa nchi mbili wahakikishe wanakaa pamoja wanamaliza kwa njia za, za kidiplomasia ili hali watu waweze kufanya biashara bila biashara hatuwezi kuwa na uchumi wa viwanda kwa sababu biashara ndio inachukua products kutoka viwandani na viwanda pia vinahitaji watu wafanye biashara ili viwanda viweze kupata raw materials ya uzalishaji na vitu hivyo na si tu viwanda hata sekta za kilimo sekta za kilimo zinahitaji products ambazo zinatoka viwandani na viwanda pia zinachukua products kutoka kwenye kilimo hali ya maisha inakuwa improved in that way na ndio maana profesa kitila mkumbo hakuwa peke yake kwenye msafara wa kenya ilikuwa ni delegation kubwa iliyohusisha mawaziri wengi miongoni mwa waziri hawa alikuepo pale waziri wa uwekezaji na mawaziri wengine pamoja na sectors watu mbalimbali mbali. na kenya hivyo hivyo Mheshimiwa Betty maina ni waziri kutoka kule kenya aliongoza delegation ya watu wengi kimsingi kulikuwa kuna mambo jumla na nne ambayo yalikuwa yanaonekana ni vikwazo au kero vinavyosababisha ufanyaji wa biashara usiwe katika hali inayokubalika na wafanya biashara hizi nchi zetu mbili mweshimiwa waziri katika ile press yake alibainisha kwamba vikwazo 30 vimepatiwa ufumbuzi na vikwazo 34 bado havijapatiwa ufumbuzi katika kero hizo 30 zilizopatiwa ufumbuzi kero kumi na mbili zilikuwa ni kero ambazo wa kenya wanazilalamikia tanzania na kero kumi na nane zilikuwa ni za tanzania wanawalalamikia kenya mm -hmm. sasa kutokana na muda mm -hmm. nadhani nizungumze tu machache mm -hmm. e ambayo yameweza kurekebishwa kwa mfano dio, dio. ilikuwa bidhaa zikitoka tanzania kwenda kenya kule kenya kuna chombo kinachodhibiti ubora kama ambacho kwa tanzania mm. chombo cha ja kudhibiti ubora ni tbs mm -hmm. kwa hiyo kama tanzania bidhaa imepata ithibati kutoka pale tbs kwamba hii ni bidhaa bora na ni salama ikifika kule nchini kenya wakenya walikuwa wanalazimisha ifanyiwe tena inspection na bodi yao mm. tendo hili watanzania hawakuwa wakiliridhia mm. na walikuwa wanaona hakuna sababu ya kufanya hivyo kama tbs ni idara ya serikali ni taasisi ya serikali na tbs inapima ubora wa bidhaa kwa viwango vya kimataifa iweje sasa bidhaa ambayo imeshapata recognition na tbs ikifika kenya ifanyiwe tena n mm -hmm. kimsingi hiyo ilikuwa ni kero moja kubwa isiyowaridhisha wafanyabiashara wetu wa tanzania na sio tu wafanyabiashara mtu yoyote mwenye akili timamu kama huku kuna taasisi inayopima ubora inakuaje sasa the same product iende mm. ipimwe tena ubona na taasisi nyingine yeye teknolojia na ndio kama ambayo sisi tunayo mm. dr ashil asante sana kutokana na muda tutajaribu tuta kugusa baadhi ya hayo ambayo yametatuliwa lakini tunashukuru sana tutarejea tena kwako hapo kuzungumzia hayo ambayo ulikuwa umeanza kuyaorodhesha lakini hapa studioni tukiwa na olta Alta miongoni mwa vitu ambavyo E, vimeweza kutatuliwa ni pamoja na e, zile zile, zile miongoni mwa maswala makubwa ambayo yameweza kutatuliwa ni, ni, ni pamoja na zile bidhaa ambazo e, zilikuwa zinatoka tanzania kwenda kenya sasa zinakuwa zinapita e, kwa mfano e, vinywaji baridi kama vile juice na vitu kama mm -hmm. hivyo hii inafungua e, fursa kiasi gani fursa za kiuchumi kwa watanzania asante sana good luck unajua kimsingi ni kwamba uchumi unategemea biashara na biashara siku zote ina mjumuisho wa vitu vingi maana yake ni kwamba biashara zikifanyika katika hali nzuri maana yake ni kwamba tunapelekea sekta nyingine kuweza kunyanyuka pia e, kimsingi ni kwamba sekta hizo ni kama viwanda maana yake ni kwamba viwanda vyetu vitabidi sasa vizalishe kwa wingi zaidi kwa sababu sasa e, wameweza kupata yahueni ya, ya kuweza kufanya biashara katika kati ya tanzania pamoja na kenya kwa hiyo viwanda vyetu sasa vina uwezo wa kuweza kufanya vizuri zaidi na umesemea vinywaji e, e, vinywaji baridi mfano juice lakini pia kuna swala la lama, maziwa pia mm -hmm ambazo nazo pia venyewe wame, wame, vimepewa kipaumbele zaidi kwamba hivi visichukue muda mrefu pale, eh, pale mipakani kwa hiyo kimsingi ni kwamba eh, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba imesaidia kwa kiasi kikubwa katika kuweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani sekta ya biashara inaweza ikafanya vizuri na kuweza kusaidia mataifa haya mawili yote kuweza kukua kiuchumi zaidi na hivyo kama ikishakuwa sasa, sasa ni mantiki kwamba sasa ni kwamba watanzania wengi pamoja na wakenya wengi wanaweza wanapata sasa ile morali ya kuweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani ya kuweza kujihusisha na masuala ya kibiashara kwa sababu hapo awali ilikuwa inakatisha tamaa eh, na unavyojua kwamba mfanyabiashara wakati mwingi anahitaji eh, ulingo mpana zaidi kuweza kufanya biashara zake kama yuko pale e, labda yuko rombo anataka kwenda kuuza maziwa yake kenya asipate wakati mgumu mm. kwa hiyo kunapotokea kwamba changamoto ambazo zilikuwepo zinatatuliwa maana ni kwamba ile morali ile ari ya, ya watu kuweza kufanya biashara na kufunguka kiakili ya namna ambavyo wanaweza wakafanya biashara kimataifa na yenyewe pia inaongezeka mm -hmm. uh, fursa kwa wafanyabiashara tunaona ikiwa inafunguka vipi kuhusiana na soko kwa mataifa haya mawili E, soko kwa kiasi kikubwa yataendelea ya, ya, ya kukua kwa mfano tuzungumzie kwenye upande wa kilimo mm. ambapo tukiangalia kwa nchi zote mbili e, zinategemea sana kilimo katika, e, katika kukuza uchumi wake ukiangalia kenya e, kilimo kinachangia katika uchumi wa gdp yake inachangia katika gdp ya kenya kwa asilimia 33 e, tanzania bado unaona kwa hiyo maana yake ni kwamba inapotokea kwamba e, Eh, kwamba kumetokea fursa ya namna hii changamoto zile zimetatuliwa maana yake ni kwamba sasa wakulima wa, wa, wa tanzania wanapata ulingo mkubwa wa kuweza kwenda kuuza bidhaa zake nchini kenya na vile vile kwa wakenya hivyo hivyo kwamba na wenyewe ulingo wao wa kufanya biashara za, za, za mazao ndani ya tanzania na wenyewe unakuwa lakini tukazungumzia pia eh, ukuaji wa sekta za, za, za viwanda maana yake ni kwamba bidhaa nyingi zitaweza kuzalishwa katika viwanda na hivyo kuweza kupata masoko mengine makubwa zaidi kimataifa maana yake mm -hmm. ni nikwamba tunazungumzia kenya tukizungumzia kenya ukiangalia kwa mfano sekta ya viwanda inachangia kwa asilimia 1615 katika gdp ya kenya lakini ukija kuangalia kwa upande wetu wa tanzania bado ni takriban nadhani ni asilimia sb4 kwahiyo unaweza ukaona kwamba at least sasa tukiweza kufungua mipaka yetu na mipaka na, na kero zile zilizopo katika mipaka yetu inapotatuliwa maana yake mm. ni kwamba tunaziwezesha sekta hizi kuweza kukuwa na vile vinavyozalishwa katika kilimo katika, ma, eh, katika, katika viwanda vinapata masoko makubwa zaidi na hivyo mm. kuweza kufanya vizuri zaidi mm. asante sana turejee kwake hashil uh, d na maswala ambayo yametatuliwa na tunaona kwamba eh, vikwazo vile vya kibiashara hasa katika sekta mbalimbali mbali, kama vile kilimo eh, masuala ya forodha maswala ya usafirishaji na hata masuala pia ya uhamiaji yameweza kupatiwa eh, suluhu masuala 30 lakini hapo 34 ambayo bado na, ambayo mkakati, na muda wa utekelezaji labda pengine hapo haya ambayo yamebaki eh, changamoto imekuwa wapi na huu muda ambao umewekwa kwa kwaajili ya kuyatatua ni muda gani Uh, la kwanza ni kweli kuna mambo mengine 34 ambayo bado yanaendelea kufanyiwa mjadala na yanatazamiwa mjadala utakwenda haraka yatamalizika na mambo yatakuwa sawa kwa sababu gani haya hayajapatiwa ufumbuzi mpaka sasa haya ambayo yamebaki kwanza ni mambo ambayo yanahitaji muunganiko na mjadala mpana wa kitaifa wanaotakiwa kufanya maamuzi si mtu mmoja au mtu wa sekta moja ni watu mbalimbali ambao ndio stakeholders katika swala zima la kufungua na kuondoa hivyo vipingamizi kwa mfano miongoni mwa kero kubwa inayowasumbua watanzania ni vikwazo ambavyo wakenya wameviweka katika kusajili baadhi ya kampuni zetu na baadhi ya huduma ambazo tunazipeleka kenya ntataja labda mbili kwa haraka haraka tangu mwaka 2017 kuna kampuni yetu moja ya tanzania imekwenda kenya ikiomba usajili kule na kutoa huduma kwenye masuala ya gesi na nini lakini takriban kwa miaka mitatu minne sasa bado haijapata mamlaka na haijaruhusiwa kufanya biashara hiyo sasa watanzania wanaona zikija kampuni za kenya tanzania the same company within very short period of time inakuwa imemaliza procedure na wamekuwa wameruhusiwa kufanya biashara lakini kwa miaka minne kampuni moja inataka kutoa huduma uwezo inao na ni kampuni ya kitanzania lakini imepata vikwazo na inashindwa kusajiliwa kule sasa kama nchi lazima tuwe na kauli moja ya kuangalia ni jinsi gani wezetu wa kenya wanaweza wakalitatua wa hili lakini pia kwa upande wa kenya kwa kwetu tanzania wana changamoto moja kubwa kwamba idara zetu zina mlolongo mkubwa wa kuweza kutoa huduma kwa muda mchache wanatueleza kwamba kupata kibali cha kufanya biashara kina involve ofisi nyingi na pia kinatumia muda mrefu sasa kama tanzania kama nchi tumeweza kuyaendea hayo na tuna mikakati ya kinchi ki kwa mfano tuna blueprint ambayo imeorodhesha kero zote ambazo hizo kero ni pamoja na hii kuwa na taasisi nyingi kuwa na sheria nyingi zinazopelekea kukamilisha jambo moja utekelezaji wa blueprint unahusisha almost sekta nyingi za serikali wizara ya fedha tra wizara ya viwanda na biashara inahusisha mpaka masoko kilimo na vitu kama hivyo sasa sio swala ambalo liko naweza kupatiwa ufumbuzi ndani ya siku mbili siku tatu ni swala ambalo linahitaji watu wakae wajadili na waone wafanye maamuzi gani kwa maslahi mapana ya taifa letu na swala la kufungua mipaka swala la kufungua na kuondoa vikwazo si swala ambalo kila kinachokuja kipokelewe kuna vitu ambavyo inabidi vizingatiwe kwa kulinda maslahi ya kinchi kwa kulinda viwanda vilivyopo ndani ya nchi na kulinda pia afya pamoja na mustakbali wa taifa letu kwa ujumla hiyo si kitu rahisi cha moja kwa moja kwamba kila kinacholetwa kila tunachotakiwa tufanye kila kinachotakiwa kufungua kwenye mipaka basi kifunguliwe ndani ya dakika moja lazima iangaliwe ni kwa jinsi gani na kwa kiwango gani viwanda vya nchini vinapata protection, ya kuweza kukua na kuzalisha bidhaa zao na mm swala -hmm. lingine ambalo lilipata kuzungumzia ni pamoja na kuwezesha upitishaji wa mahindi kutoka tanzania kufikia kenya pamoja na kuondoa hasa ushuru wa asilimia 25 kwenye bidhaa za kio kutoka tanzania na kwenda kule kenya biashara ya mahindi uh, unaitazama vipi labda katika siku za usoni baina ya mataifa haya mawili sio tu mahindi kulikuwa kuna tatizo hata glass vi mazao mazao ya, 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 ya viwandani ilikuwa inazuiliwa kwenda ina kule sio tu glass hata tiles baadhi ya viwanda vyetu kama vile vya vyao na nini tiles zilikuwa zinazuiliwa kwenda kule nikizungumzia mahindi mahindi ni miongoni mwa zinazotokana na kilimo kuzuia mahindi asiingie kenya kwa namna moja ama nyingine ni kuwadidimiza na kuakandamiza wakulima wa tanzania kwa kukosa soko kwa hiyo kufunguliwa na kuondolewa kikwazo kuhusiana na mahindi moja kwa moja italeta impact kwenye sekta nzima ya kilimo ambayo kwa kiwango kikubwa sana imeajiri asilimia kubwa ya population ya nchi yetu mahindi sio tu ni sehemu ya biashara bali pia ni sehemu ya kukuza viwanda vyetu pamoja na sekta yetu ya kilimo kwa ujumla wake wakepia mahindi kama yatalimwa vizuri ndiondiod no, uh, ulikuwa unaendelea hapo lakini nataka kuuliza hapo hapo kwenye mahindi kulikuwa kuna hoja ya, mahi, ya ubora hasa wa mahindi ikitajwa uh, kwamba yalikua yanasuu hili kwa sasa uh, ubora wa bidhaa hiyo sasa ambapo biashara ya tanzania na kenya kwa upande huo imefunguka mmeutazama kwa namna gani na ni kweli kwamba yalikuwa na hiyo changamoto cha kwanza kwenye biashara kunakuwa na mambo mengi miongoni mwa mambo ambayo yako ndani ya biashara pia kuna siasa za kibiashara na baada ya majadiliano ya mawaziri wetu ilibainika kwamba hakuna tamko la kiserikali ya kenya lililozuia mahindi katika business politics ilionekana kwamba vizuio vya mahindi havikutoka katika mamlaka kule kenya na walivyokwenda kupima na kuthibitisha sumu ilidhihirika fahiri kwamba mahindi ya tanzania ni miongoni mwa mahindi bora sio tu ndani ya east and central africa bali ni mahindi bora duniani naendekuwa na sumu hakuna taifa lolote lingeweza kukubali kuimport mahindi ambayo yatakuwa consumed na watu wao alafu baadaye waje wapate madhara imebainika yamepimwa mahindi ya tanzania ni safi mahindi ya tanzania ni bora na yana viwango vikubwa vya nutrients kulinganisha na mahindi mengine kutoka sehemu zingine za kiafrika asante sana d hashil tutarejea tena kwako hapo muda si mrefu walta nguma tunamsikia Dr. hashil akiona fafanua haya masala ambayo tumekuwa tukimuuliza lakini miongoni pia mwa vitu ambavyo a, vilikubaliwa a, ama walikubaliana ni zile bidhaa ambazo zinaharibika mapema E, kama vile maziwa, maziwa. E, zitakuwa zinapewa kipaumbele kupenya yeah. kama ni kenya ano, toka kenya kuja maana yake hata mfano uliotoa watu wa rombo kama mtu amekamua yeah. maziwa yakerombo l ntanauuzahslinafungua vipi uchumi wa hasawajasiriamali wa Tanzania. Ah, oh, oh, good luck kama sema hapo awali ni kwamba eh, kunapokuwa na changamoto mahali popote pale maanake ni kwamba mambo ambayo ya yanakuwa yanatakiwa kufanyika kwa wakati fulani yanazorota kwa hiyo inamaana ile spidi yake inakuwa inapungua na kwa wakati huo huo inapelekea kwamba ile morali ya wale wazalishaji kushuka chini lakini zile changamoto zinapokuwa zimetatuliwa kwa namna moja ama nyingine zinapandisha ile morali ya watu na vile vile uzalishaji nao pia unaongezeka na uwekezaji na pia nao pia unaongezeka kwamba mtu sasa anaona kwamba soko langu la kufanya biashara sasa limekuwa kubwa kwa hiyo inabidi kwamba anaongeza ule uigo wake wa uzalishaji lakini kitu kikubwa ambacho tunapaswa kukiangalia ni kwamba hizi changamoto ambazo zinatatuliwa ni kwa namna gani ambavyo wameweza kutengeneza sera nzuri za zakueza kusaidia za ili hizi changamoto zikajirudia tena kwa sababu tatizo liko kwamba isijakatokea kwamba sasa ni wakati wa mamasamia matatizo haya yametatuliwa baada ya, ya kipindi chake kumalizika kaja kiongozi mwingine matatizo yale yanajirudia tena kwahiyo inabidi kwamba kutengenezwe sera ambazo zitapelekea kwamba mtu kuweza kukengeuka au kwenda kinyume na zile taratibu maanake ni kwamba kuna hasara ambazo watazipata au kuna e, kuna vikwazo ambavyo watavipata kwa hiyo inabidi pia kuangalia kwamba ni kwa namna gani wanaenda kulinda haya haya haya, haya, haya kulinda haya ma, majibu ambayo wameyapata kutoka katika kuchanganua hizi changamoto ambazo watu wanazipata lakini kitu kikubwa ambacho tunapaswa kukiangalia pia e, lazima tuone kwamba ni kwa namna gani mataifa mengine duniani yanaweza kufanya biashara katika mipaka yake ili tuweze tukajifunza kule na kuweza kusaidia angalau wafanya biashara ndani ya East africa afrika ya mashariki kwa pamoja kuweza kufanya kazi kama soko moja sijui tunaelewana kwa sababu ukija kuangalia kitu kimoja ukienda kwa mfano ukienda, ukienda kwa mfano bara la america kuna namna ambavyo wao wanafanya biashara kwa pamoja nji zote amerika ya kaskazini na amerika ya kusini kupitia ule mfumo wao walionao ule wa tpaa yes partnership Agreement ambayo wanafanya biashara kwa pamoja ambapo ina mjumuisho wa nchi nyingi pale kuna vietnam kuna singapore kuna kuna australia kuna kuna marekani yenyewe sasa zote zile zinafanya kazi kwa pamoja sasa lazima waangalie katika mifumo yao ile na namna ambavyo wanafanya biashara ni kwa namna gani ambavyo wao wameweza kufanya biyashara. ni kwa namna gani wao wanatatua changa, wa, wa, wana zile changamoto ambazo zinakuwa zinatokea lakini sio tu hivyo hivyo nienda kaangalia hata ulaya European union, European union yao ya kwanza kwanzadhumuni lao la kwanza ni katika masuala ya siasa na uchumi hayo ndio mambo ambayo wanayasimamia kwa ukubwa zaidi sasa siasa na uchumi katika uchumi wao wanasimama vipi kuhakikisha kwamba ulaya inakuwa na soko moja linakuwa ni soko moja la kibiashara kwamba mtu anaweza akatoka belgium akafanya biashara akafanya biashara ujerumani au faransa unaelewa sasa na hii inabidi sasa iwe ni changamoto community kwa jumuiya ya afrika ya mashariki kwamba tusiishie tu kati ya kenya na, na na tanzania, na tanzania. bali tuhakikisha kwamba changamoto zote zilizopo katika mipaka yetu ya uganda iwe ni, ni rwanda iwe kokote pale mm. zinafanyiwa ufumbuzi ili tuweze tukawa na soko moja na hivyo kuweza kusaidia uchumi wetu kukuwa mm. leo katika wakati nasoma magazeti kwenye gazeti la citizen eh, ele, nani huyu wa abot gavana mkuu wa bot ameweza kuzungumzia mambo manne ambayo yanaweza yakasaidia ukuaji wa uchumi wa tanzania kwa hivi sasa maanaake ni kwamba tuna kilimo tuna sekta ya e, usafirishaji tuna nadhani kwenye masuala ya mawasiliano hayo ndio mambo ambayo yameyazungumzia sasa ukija kuangalia haya yote yanategemea pia kufanya biashara nje ya tanzania mm -hmm. tunategemea mazao yetu takayoyazalisha hapa tusiuze tu tanzania tuuze na kenya kenya nao wataenda kuuza kwenye mataifa mengine mm -hmm. kwa hivyo unaweza ukaona kwamba haya mambo ni muhimu sana katika kuweza kukuza mm -hmm. uchumi na hivyo mm -hmm. na hasa ukiangalia hivi sasa kuna tatizo la ajira duniani na tatizo la ajira lipo pia katika nchi yetu hmm. kwa hiyo mojawapo ya namna ya kuweza kuongeza ajira katika nchi yetu ni kuhakikisha kwamba yale matatizo ambayo yanaikumba sekta binafsi yanapatiwa ufumbuzi wa kudumu mm -hmm. na wa sana sanawat tu, turejee kwake hashil tukiwa tunamalizia uh, Dr. hashil hoja ya uh, soko uhuru la afrika mashariki imeibuka hapa na wewe ukiwa kama mtekelezaji moja wa watekelezaji waandamizi katika wizara ya viwanda na biashara eh, kwa upande wa tanzania hebu tuambie soko uh, la, la, la afrika mashariki liko li, li, huru kiasi gani hasa baada ya haya makubaliano uh, 30 kati ya tanzania na kenya ni kushukuru mweshimiwa mtangazaji kwa swali lako zuri ambalo ni muhimu sana wa tanzania wa cha kwanza kenya na tanzania ni sehemu ndogo sana katika biashara ya tanzania soko la tanzania kwa East Africa na SADC lipo lakini ni vyema nikabainisha hapa kwamba tangu 1991 umoja wa afrika ulidhamiria kuwa na soko huru la afrika japokuwa hana hii ilichelewa lakini kufikia mwaka 2018 katika kikao cha wakuu wa nchi za afrika walikubaliana kuanzisha itifaki kuanzisha mkataba maalum wa kuanzisha soko, la, soko huru la bidhaa na huduma kwa afrika area mkataba huu umesainiwa na nchi 54 kati ya nchi 55 za kiafrika ni nchi moja tu ambayo haijasaini ambayo ni eritrea tanzania imesaini mkataba huu na mkataba huu pamoja na mambo mengine unaanzisha soko huru kwa bidhaa zote zinazozalizwa katika nchi zozote ndani ya afrika prosij iliyoko sasa ni tanzania kuratifai huu mkataba ifahamike kwamba tanzania ni dualistic state sio tu swala la kusign ndio mkataba utakuwa implemented kwenye nchi hatua za ratification ziko kwenye hatua za mwisho and hopeful kikao cha mwisho kikao cha mwaka huu kinakachokuja cha wakuu wa nchi tunahakikisha kwamba ndani ya kikao hicho processes zitakuwa zimekamilika kwa hiyo tanzania ya sasa tanzania ya mama samia suluhu Hassan haiangalii soko la watanzania na wakenya tanzania ya Mheshimiwa samia suluh Hassan inaangalia soko la afrika na inaangalia soko la dunia nzima na ndio maana tumeanzisha kitu kinaitwa EPZA ukanda maalum wa kibiashara ambayo hii ni mamlaka kamili na ukifuatilia na ukiangalia vizuri utaona tunatenga mpaka maeneo sasa hivi mfanya biashara akija tanzania haulizi wapi atapata eneo la kufanya biashara wapi eneo la kuanzisha kiwanda maeneo yameshatengwa kamili yapo mwekezaji akija anaambiwa eneo hili fanya kazi unayotaka unaweza mimi ukienda pale kibaha kuna yale maeneo ya tamko kuna industrial park pale ukienda kule kurasini tayari serikali imeshalipa zaidi ya bilioni moja watu kuwaondoa pale compensation na nini lile eneo lina ambao watakuja watainvest pale soko la tanzania soko la za tanzania ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapewa kipaumbele sana kwa maendeleo na mustakbali wa taifa letu mm -hmm. na ile hoja kwamba ni jinsi gani serikali itaenda kusimamia ili yale makubaliano yasije yakatokea tena baadaye mvurugano sasa hivi kuna mchakato wa kutengenezea sheria maalum ya kudil na masuala tu ya biashara inaitwa business facilitation act hii business facilitation act ndio mwarubaini wa zile taasisi nyingi ile bureaucracy kubwa ile muda mrefu hii business facilitation act once will be enacted by our parliament itatoa kila kitu kwamba hiki kifanyike hivi ndani ya muda huu na tunakwenda sasa kuziimarisha zile one stop centers zetu itakuwa ukifika kwenye kituo kimoja mtu wa TRI utamkuta hapo mm. mtu wa tic utamkuta hapo mtu wa brela utamkuta hapo mtu sijui wa osha mtu wa nemk watu wote wataku, na sio watakuwa junior staff watakuwa ni watu ambao wanao uwezo wa kufanya mambo wa kufanya maamuzi juu ya jambo lolote linafika pale lakini zaidi ya hapo kuna checklists checklists zitakuwa well improved kwamba okay mtu yuko yu aliko anataka kuja kufungua kampuni kufungua kiwanda huko huko aliko atakuwa anajua akienda Tanzania requirements ni zipi mm. requirements ni moja, mbili, tatu, nne, tano predictability atakuwa tayari ana certificate of incorporation ndani ya muda gani kila kitu kitakuwa well well stipulated well enumerated ili ile dhana nzima ya predictability kwamba mtu anataka kuja afanye nini kwa muda gani itakuwaje swala la masoko swala la masoko kwa hakika ni kubwa na ni muhimu mno huwezi kuzalisha bidhaa huwezi kuwa na huduma bila, bila na masoko. Wapi mm. unaenda kuuza asante, asante linashughuliki ndio. ndio asante sana dokt hashil umeeleza ume vizuri hapo na muda wetu si rafiki na kushukuru sana eh, kwa hayo ambayo umeeleza na bila shaka basi hasa hilo center itasaidia hata kampuni kufunguliwa ndani ya saa 24 nakushukuru sana kwa eh, kuungana nasi kutoka dodoma hapo na nakutakia majukumu mema na washukuru sana nami nawatakia kazi njema na huduma yenu kwa kuwahabarisha wananchi juu ya mambo yanayowagusa ni jambo muhimu sana na tunawapongeza sana mwendelee vizuri asante sana Dr. hashil na shukuru sana na eh, Dr. hashil tumemalizana naye hapo dodoma tua tunazungumza naye hapo Dr. hashil abdalah eh, naibu katibu mkuu wa wizara ya viwanda na biashara hapa studioni tulikuwa na mtaalamu wetu wa maswala ya uchumi mchambuzi wetu uh, walter nguma tuko tunajadili mkataba wa tanzania na kenya kuondoa vikwazo vya biashara kazi kwetu sasa wananchi kuchangamkia fursa ambazo zimejitokeza